21 to 22, it says, then Peter came to Jesus and asked, Lord, if my brother keeps sinning against me, how many times do I have to forgive him? And answered Jesus, no, not 7 times, but 70 times 7. The third memory verse. John 32 verse 8, it says, you shall know the truth, and the truth shall make you free. The fourth memory verse. John 3:16, it says, for God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tumeagree na watoto Friday. Kwa hivyo ukisikia mdada wako amekwambia Friday saa 8 tutakutana hapa. Kwa sababu hatuna masaa Sunday, tunajaribu atusikizani huku na huko. Hatuna wakati wa kujifunza. Alafu wengine unakuta wanakuja saa 6 wakati tushajitayarisha. Kwa hivyo ukisikia mdada wako amekwambia tu Friday, please. Mlirisi tu akuje hata kama ni wana.